Shem, mimi niwe na tabia mbaya kwa mume wangu? Eh. Nampenda, namheshimu na ninamsikiliza. Basi labda atakuwa alikuwa ananidanganya. Da, labda kama anawazungumzia wengine, ila sio. Hebu usikie brother, labda kama ulimtoa kwetu. Kwanza angalau yuko na brother yao. Eh, kaka. Oh, salama. Habari ya uzima? Safi. Eh, hoya ni mke wangu bwana. Kamo kaka. Mara mama safi. Salama kaka. Eh habari. Mko pale shemeji? Eh kaka angalau umekuja. Niko na msomi hapa. Nimemtoa mbali huyo. Ni msomi. Ni msomi kutoka kwetu. Kule. Sio tisha kaka. Huko na shemeji hapo. Yaani huyo msomi bwana. Huyo msomi. Amesoma vitu vingi la sasa huyo hawezi kuna nini? Kuandika jina lake. Yaani amesoma. Sawa shemeji baadaye. Kwa hivyo na msomi. Sawa baadaye na. Mpate mshangae bwana wewe ni mke wangu. Lakini mbona haji? Kosa mbona hujamuongelesha lakini wewe? Hey mwanamke bwana naye ameanza kuviaza. Au umeanza mikoa rasmi. Wewe ni mwanamke. Wewe mwanamke. Wewe. Wewe usimuite kama mbwa. Wewe grace, sendele moa. Sema mwanamke wangu. Sawa lakini namwambia. Ina maana jana mimi mumeo. Umuite vizuri. Sema my wife has been kama hiyo. Ah nini? My wife. My wife was a bandi kama hii hapa. My wife husband hapa. Wewe huyo mwanamke sasa unajua nini? Atakuwa amepanichi kwa sababu Jose. Jose si unajua binti wetu akaza nile mwenye mshahara wake. Hivi wewe nikuulize, hivi wewe na yeye ni nani mwenye nyumba? Mwenye nyumba? Eh. Sote ni mwenye nyumba. Sasa wewe ati mwenye nyumba. Mwenye nyumba ni wewe brother, ni wewe. Wewe ni wewe. Hapa ninatafuta tikiwa na wewe mwanamke kama njoo hapa. Nenda na kuita. Sasa hizi nilizo inakuwa sio heshima. Bwana. Wewe njoo bwana. Roba kisi, njoo. Unajua wewe huyu ni braza yangu, sawa? Kwa hiyo usije ukanani kaanza kumdharau. Sawa kweli. Lakini shemeji vitu vingine bwana sio. Hapo mwanangu, I see. Wewe unako. Ametoka mbali. Kwa mwanamke. Kwa makini brother, ndio maana mimi nikamwambia Kigoma kule wote ni washamba. Utaibiwa brother, utaibiwa. Kwa hiyo sasa sio washamba bwana. Utaibiwa. Sababu boko bwana nina uko nyenye ni wasome ndo. Wewe unafikia wewe mwanamke mtaka. Njoo. Yaani mwanamke wewe. Yaani maana unaona unashinda kule kwako. Unafikia mara watu nafikiri mimi ni nani? Wewe mwanamama wako. Mimi hapa ni mfano nyumbani. Ah. Wewe unajua unakula na ivicha kwenye watu mimi. Mimi hapa nimekuja. Unja tu pale sada. Wewe mwanamke hapo. Ana kwa ana kushangaa mwanamke. Hmm? Yeye mimi napeta nashinda kuja kuniangalia mimi mwanamke. Wewe ulipopita pale umenisalimia. Kwa sababu tunavariana nguo. Umekuja kwa biashara kwenye watu. Wewe si mume wangu. Kwa mume wako ndio unavaa suruali yangu. Eh? Yeye unavaa suruali yangu mimi mwanamume wako. Kwani mimi nimekukataza usivae sketi? Nimekukataza. Afa mwanamke kumbe wewe umeshazidi. Umezidi. Mimi hata nilipokuwa mdogo dada yangu akaki vasu wali yangu. Hata kama ni ashura nilikuwa siwezi kuivaa. Naitia moto. Sasa wewe unataka kuniambia kwa nini umevaa wali ya mwanamume wako? Mimi mke wako. Kama mke wangu ndio unavaa wali yangu. Sasa wali yangu. Mimi sina vasu wali. Unajiona naibisha kwa alafu wewe vaa wali. Vaa wali yangu. Naanzaje? Naomba nikuulize swali. Mimi na wewe mwili mmoja au mara mmoja, wewe una mwili wako na mimi na mwili wangu. Wewe ni mwili wangu. Wakati tunafunga ndoa, sikia. Wakati tunafunga ndoa. Bana msomi tafadhali. Kwangu ni pale kwenye rangi nyekundu. Sawa, nimeshapaona. Ila sasa mwanamke ameshakwambia brother, wewe na yeye ni mwili mmoja. Hakuna. Wewe sana mwili wako. Sikia brother, sasa nikwambia sikia wewe. Hapa ni barabarani ndugu yangu hapa tunakuja kukabishana bwana. Kama amevaa suruali yako wewe na wewe ni mwili mmoja. Fresh. Yeye akivaa suruali yangu na mimi vaa sketi yake kwa sababu mimi ni mwili mmoja. Iwezekano hata ujui nimependezaje. Unanicheki? Mawe. Huyo mwana, yeye sio inatia moto. Nakwambiaje? Somi, usije hata kwangu. Mimi nataka huyu mwanamke sasa leo aniambie nini ni kwa sababu anavaa. Hebu fanyeje nyumbani bila kufanya sifui. Baba kama sio. Bila kufanya nyumbani bila. Wewe ni mwanamke wangu. Sawa mimi sio. Wewe ni mwanamke wangu. Sasa mimi kama mke wako mbona unanilaza? Nataka suruali yangu hapa na. Hebu acha mimi neno nalo. Unaacha kwa mimi na basket yangu. Sifui. Unaacha kwa mimi. Tutaisha nyumbani. Mimi sija kwa basket yangu mwenyewe. Sawa na mimi sijakataa brother ndio hivyo lakini. Mbona kaka mbona mke wako havagi suruali yako?
Shemeji vipi? Nilikwambia hivi shemeji. Huyu hapa sijawahi kumkataza. Asivae sketi yangu. Ndiyo. Au gauni. Nasikia. Leo hii anakuta nimevaa suruali yake, anaanza maneno yake. Wewe hizo inakutacha wewe. Bosi, nataka suruali yangu. Nataka suruali yangu mstaki mleta vingine. Mimi na vaa suruali yangu. Sasa wewe ni msomi. Hebu naomba tu. Unatakaje funza na yeye? Ni hivi sikia. Naomba tulie. Shemeji. Wewe shemeji. Na. Wakati tunafunga ndoa na Yesu ulikuwepo. Unasikia eh? Kiongozi wakati anaongoza alisema sisi ni mwili mmoja. Hakuna mwele mmoja wapi? Wewe mwana mkaka ni mwele mmoja. Fanana. Wewe mbona ni mwasi mkaka ni mwele? Lakini ni mwili mmoja hii. Hakuna. Wewe kaka. Wewe mkaka si mweupe. Wewe mbona ni mweusi? Ah sikia. Lakini kama mwenyewe hakatai wewe uvae sketi zake. Fresh kwa ni nini? Alafu wewe msomi juu wake tu. Nataka kuja kufunza kwa veto hivi. Wewe mwanamke atakia veto wa nyango. Wewe mwanamume sasa naenda kuvuruga. Sisi. Unavuruga nini? Wewe na. Ununui vitu vya ndani ndio maana anavaa hili suruali yako. Umeanza. Wewe mwanamke. Kuna keto jacket tu. Unataka jacket. Mimi mwanamume siwezi kuvaa skirt wala gauni. Alafu itakuwa unawapenda wanawake wengine unakuja. Nani bara nikawapenda watu wengine. Heshimiane. Nene bari kapana wewe mwanamke wewe unakunipega mimi mwanaume wako. Mimi nakunipega mwanaume wako. Kama mimi mume wako mwanamke wangu. Wewe mimi nakunipega mwanaume wako. Bosi wa yangu. Mimi nitampigia wewe mama jamani. Nitampigia mama yako, nitampigia mama yako ni bosi wa shemeji. Shemeji. Nataka mwanamke. Muache jamani. Mimi nipa suruali yangu. Lakini wewe utaweka lakini muachane brother. Amwache bana. Nataka suruali yangu. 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 Mimi nimewapenda kina nani? Nimewapenda kina nani? Nyie mnaona makofi na wakura. Mnaona makofi na wakura. Mnaona makofi na wakutudi kura. Nataka suruali yangu mwanamume. Shemeji. Ndio. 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 Ndio